So tunazo team ambao wamekuwa wanakaa katika county headquarters. They are based in the county headquarters and they quickly respond to emergencies that come up. So tunakuwa pia na water busers, mara nyingi ni zile nze na lakini tunakuwa katika kila sub county wakiwa wanaweza kusaidika kama kuna emergencies. So hakuna wakati tunasema maji pengine inakuwa ni ya kutosha, lakini tunajaribu. Hiyo maji ya bowl tunasema ni safe kabisa, and during such time it's like 60%. Asilimia 60 tunaweza sema ni safe. Na wakati wa rainy season na hasa wakati wa mvua, maji iko kila pahali, na watu wetu pastoralist kila pahali penye wanaishi wanapata maji on the ground surface runoff. Na unakuta wakati hiyo ukiangalia safety ya maji inakuwa ni kidogo sana, kwa sababu wale wako na household harvesting, maybe like rainwater harvesting kwa tank, wanaweza tumia hiyo, tunasema ni safe kabisa. Lakini ukiangalia huko rural setup fora na huko, unakuta wanatumia maji ile tu ya surface runoff. So safety inakuwa like 15%. So that is why unakuta wakati kuna nyesha, wakati wa mvua, dario cases, hali ya ugonjwa inazidi. So tukisema what clean safe water for Marsabit population, so ina vary na season kadha wa kadha. Swali la tatu ilikuwa ni mambo ya bajeti, rasimali ya county kama idara ya maji. Kwa hii mwaka huu 2023-2024 tuko na recurrent budget kama 146 million na development budget kama 476 million. So 76% ya bajeti ya idara ya maji inaenda kwa development. Ile inaenda kwa recurrent ni kama 24%. In total tunakuwa na 622 million ambaye itakuwa ni 6.6% ya county budget. So katika hali ya bajeti tunaweza sema hii pesa ni kidogo sana kwa hii idara. Maji ya mali ya maji mnajua is very emotive and water is required in every places, and Marsabit is considered as one of the county that is water scarce. So ukiangalia standard ile ya World Organization hatujafikia hata kidogo. So inamaanisha hii idara inahitaji bajeti zaidi kuliko hii, kama tutasema tutahakikisha mambo ya service provision ya maji itafanyika katika kila kata, kila sehemu vile inavyotakikana. Jambo la kwanza alikuwa anauliza Marsabit, Laisamis kuna maji lakini pumping haifanyiki, bill tunalipa. Hii imeulizwa mara mbili ya. So katika hali ya maji nimesema hapa sub county kuna sub county water officer, kijana wenu wa nyumbani kabisa leite. So mara nyingi si Laisami speke yake, katika kila sub county tunakuwa na shida ya pumping ya maji. Wanakuwa mara electricity hakuna, wana supplement na solar, wana pump kidogo, alafu haitakuwa inatosha watu. Vile nilivyosema hapo awali pia, hata wale wako na connectivity ni wachache. So kwa sababu ya hayo breakage pia zinakuanga, najua, na mara nyingi si rahisi tuende tunafanya repair vile natakikana kwa haraka. So mara nyingi ni juu ya electricity hawakuangi, na hata how fast wanaweza kuwa kufanya pumping inafanyika kidogo, and then haiwezekani pump vile inavyotakikana. Swali la pili alikuwa anauliza na ndugu yangu, brother yangu Mamo, mambo ya provision ya project haina result ya kutosha. Tunafanya project kidogo hapa, kidogo pale, hivyo hivyo. Hiyo ni kweli kabisa, nakubaliana na wewe. Ideally inafaa kuwa vile ulivyosema. Tunafaa kuwa na project, mega project ya kutosha, ili tuweze maybe wakati moja tufanye sehemu ya Laisamis, wakati ingine sehemu ya other sub county, ama katika sub county moja project moja ya maana.
Lakini ni nini inasababisha isifanyike hivyo? Kuna ile tunaita public participation budgeting process. Wakati public participation inafanywa katika kila ward, every ward wants to get some portion of their budget. So kuna ile ward priority inafanya sehemu fulani project kidogo kidogo. Lakini our technical officers, wakati public participation ya budget inafanyika, ina advise watu tuwe na project kubwa kama ni sehemu ya Laisamis, maybe ward moja mbili wawe pamoja, jointly allocated, tuweke project moja ya maana. Tuseme pengine dam kubwa mahali, but mara nyingi haifanyiki hivyo. Kwa sababu, ward priority nasema hii wanataka kwa ward yao, hii kwa ward ingine, kuna political interference pia, so haitawezekana. Waziri, wizara yako haina uwezo kufanya hivyo. Wizara yako haina uwezo kufanya hivyo. Kuamua kwamba sehemu hii tunaweka mega project, sehemu ile tunaweka mega project, wizara yako na serikali haina uwezo kufanya hivyo. Kama tuko na tofauti, kuna ward priority na ikitoka kwa public participation from the ward, we cannot change that. We go by the people's demand and that is done as they request. But we also have a budget under what is known as departmental priority. And in departmental priority, we always focus na kila sehemu inapewa project fulani wa fulani. Pengine, mwaka huu financial year fulani, inafanyika mega project in Laisamis. Mwaka ile ingine, inafanyika huko Moyale. Mwaka ingine, like that. So, tuko na departmental priority. Kwa hino, ino wazo na bwana mamu na lionaje, jim, ni wazo ambalo mnaweza kulichukua na kuanza kutekeleza wazo hino kuliko kuendelea na the same system ya ndogo ambayo haina matokeo? Nafikiri nimekujibu, sidhani kama umeelewa kile nimesema, because nilisema ward priority, ile inatoka kwa ward, ile public participation wamefanya, and they are guided by the technical officers, and they still insist on that, the public participation, which came from the ward priority, is treated as it is. But for the departmental priority... Tuendelea kuwa na hizo miradi midogo midogo, ambayo haina maana ya maji, mpaka siku ya mwisho. Nafikiri nimejibu hayo kwa ward, kwa departmental priority 6 tuko na mega project hasa kwa departmental priority na inafanyika katika kila sehemu wakati kadhaa wa kadhaa. Pengine hii financial ya inafanyika sub county fulani, maybe 2-3 ama 3-4 inafanyika katika county na sehemu kadhaa wa kadhaa. Labda waziri tueleze mega project Moyale, Laisamis, Northor na Saku ya maji. Kama kuna yote media projects hizo ambazo mwai kufanya za maji. Tuko na kadhaa, for example, last financial year, tulikuwa na project hapo Laisamis, Gurnet water control, flood control, ilikuwa imefanyika. This financial year, tuko na project kubwa ya maji, inafanyika Sololo, ya flood water control. Nikiongea pants, there are so many in every sub-county, several of them, 4 or 5 in every financial year. So there are many. Boreholes equally inafanyika. So that serves common places and it cross cuts. So swali la tatu, alikuwa anauliza borehole limechimbwa na alisema haijafikishwa kiwango ile depth inayotakikana. Na anasema saa hiyo borehole ni dry kwa sababu gani? Uja specify, singeweza jua ni borehole gani, lakini hiyo inaweza fanyika na we have technical officers. Kama borehole inafanyika ikiwa water imekuwa assessed na inasemekana kupata maji ya kutosha inaenda kiwango fulani. Na mambo ya budget, kuna mtu anasema kama budget haitoshi niseme waniongeze. Hiyo nashukuru sana mkiongeza. Hakuna wakati budget inatosha. Budget resources are always limited. Mara nyingi unaweza soma, nikiwa nasoma hiyo figa kubwa, 400 million, 200 million. Unaona ni pesa mingi, lakini ikiwa unaenda kwa distribute kwa kila sub-county ama katika kila kata, utaona ni pesa kidogo sana. Kuna mtu ameuliza swali la pipe kufunjika na repair haifanyiki haraka. Juzi, karibu mwezi mbili iliyopita wakati tulikuwa na conference ya Festa hapa Nairobi, kuna kitu inaitwa fundi fix. Haijafika hapa kwetu. Pipe kiharibika, inakuwa reported very fast, and then you give yourself 24 hours to repair.
Tuko washikadau ambao tumekuwa nao hapa last week, wanataka kuanza hiyo mpango. Hiyo ni kile kitakuja, lakini kwa kawaida ni kweli repair pipe inavunjika na repair ifanyike haraka. Tuna mzuri waziri ni mjini Marsabit, mitaa ile ya Marsabit, barabara za kule ndani walipokuwa wanatengeneza zile pipe za maji zilivunjwa na paka leo hazijakuwa reconnected. Mfano mzuri wa pipes ambazo hiyo katika town ni kweli zimeharibika, hivyo hasa Marsabit town wakati walikuwa wanatengeneza barabara, na hiyo Marwasco wanashughulika. Marwasco ni Marsabit Water and Sanitation Company. So service provision ya water connectivity, water provision, be it from piping, be it water buza, tuliachia Marwasco ikifanya, na wametengeneza sehemu kadhaa. Nyayo Road, Shauri Yako, najua mahali sehemu kadhaa wanaendelea kuimprove. Imeimprove connectivity sana. So kuna swali pia ameuliza human livestock conflict, ndege, wanyama hatujawapea maji. Ni kweli zinafaa ipate maji, lakini hata wanadamu wamepata wa kutosha. Ukienda hapo msitu ya Marsabit, kuna pahali deliberately maji imewekwa, imewachwa ili mifugo iweze, like wildlife ipate maji. Mara nyingi tunakuwa sehemu ya Lake Paradise hapo kwa milima, ndio tunakuwa na wanyama wengi, wanyama wa pori. So kuna pahali imeachwa, na tusipofanya hivyo tunalete conflict. Hata elephants wanakuja kuvunja pipes, mara nyingi tunakuwa na shida. So wanaachiwa maji mahali wapate, lakini si nimesema hapa awali maji haitoshi hata kwa wanadamu. Lakini tuna wakati wa kwanza nilisema maji kwa wanadamu, mifugo, na also farming small scale. So tunashughulikia, lakini hakuna wakati tunapata ya kutosha. Mara nyingi tunakuwa na conflict, wildlife human conflict, because of the resources, maji haitoshi, tunakuwa na conflict. Ya misho aliuliza 5 months tapai jaran, na kwa sababu gani? Nafikiri hapa na isamis. Hapa sina hakika, siwezi sema 5 months maji kwa tapi meran na maija run, na kwa officer ambaye yako hapa, sub-county water officer, I've never received such serious complaint. I'm going to find out kama kweli 5 months maji kwa ina run. Asante bwana waziri kwa kuweza kueleza kwa upana. Yangu ni kuhusu ile borehole ya Dakabaricha. Tunajua kwamba mpaka hata pale kwa Komboni, hata kwa His Excellency Governor, former Governor Mbasaukuri, yote boreholes lipatikana maji. Lakini yetu ya Dakabaricha, najua ilipimwa na wataalamu. Kwa nini ilisemekana rig ilivunjika na hawakuweza kureplace, lakini they moved out. Tunataka pengine utaweza kuelezea sisi, kwa maana tulikuwa hata na matarajio ya hali ya juu ya kupata maji, lakini mpaka sasa hatujapata maji. Ya pili, Marwasco wanauza maji, na kuna pia wale wengine water vendors. Hii ya Marwasco, hii pesa hii, una habari mpali hii pesa inaenda? Kwa maana hiyo mafuta lazima yanatumia ni mafuta ya budget ya county, lakini hii pesa maji inaingiza, kwa maana kwa ile 10,000 wanapata 8,000, na kwa mchana wanakuleta, waweza kuleta 2,000-3,000. Hii pesa inaenda wapi na inasaidia nini? Are you aware? Santi, borehole ya Dakabaricha na borehole zingine nyingi, kuna zile zimeplaniwa, mpango ilifanyika, lakini hazijaweza kuwa drilled. Sina uhakika, paka niangalie vizuri nini ilisababisha hasa hiyo isifanyike, lakini najua kadhaa wa kadhaa kuna borehole sasa ijafanyika. Na ningependa kuwaeleza pia jambo moja muhimu. Kuna wakati mlisema borehole zamani tunafanya vile hapo swali mtu ya pili aliuliza, alafu inakuwa dry. Currently tuko na organization ile inaitwa Horn of Africa Groundwater for Resilience Program. Horn of Africa, pembe ya Afrika, katika nchi tatu, Kenya, Somali, Uganda. So tumekuwa na hawa watu washikadao wa World Bank ambao wanafanya kazi hapa pia. So mambo ya kufanya drilling maji inakosekana, siku hizi hakuna. Wana map ile inaitwa aquifer mapping. Wako na GPS fitted with the remote sensing. Inasema hii maji inapitia wapi. Kuna barabara ya maji. Katika Marsabit tuko na mahali tatu barabara ya maji. Kuna ile wanaita
Loglogo Shore Aquiva, na kuna ile tunaita Rawan Walda Aquiva, na North Basin. North Basin ni uko pande ya Moyale kwa boda mara nyingi, Boa Hole si rahisi paka uende kwa Golbo. So mambo ya kufanya drilling na siku hizi maji haipatikani, hiyo ni thing of the past, haiwezekani. Mtu akifanya ukora, nafikiri yule ofisa anashughulika atawajibika. So kuna jambo kama hilo. Lakini hasa Dakabaricha tutajua kuna kitu gani ndio haijaweza kufanyika, I'll find out. Swali la pili, Marwasco, uliuliza swali mzuri. Ni kweli wanafanya, wana collect revenue, wanauza maji, mambo ya service provision tumeachia wao katika Marsabit Municipality, Marsabit Town, na ni kweli kwa tank moja water buza wanauza, wana generate revenue. So swali, revenue inaenda wapi? Revenue, our officers wao, ni kweli county inalipa, county inawashughulikia, lakini ile repair nilisema kama boa, kama connectivity, Nyayo Road, shauri yako, hiyo nasema tu kwa mfano, upande ya hospitali, area kadhaa kadhaa wanafanya, wanatengeneza na hiyo revenue ambao wanapata. Kama kuna leakage kwa town siku hizi, kama kuna breakdown, si kama kuna kwa rural facilities, quickly wanakimbia, wanafanya repair. So ile revenue wanapata kidogo, wanafanya na maintenance kama hayo.